kuelekeza namna ya kutumia mail merge kwenye kompyuta yako kwenye words. Ukiwa na document ambayo ni words, unafanyaje mail merge? Mail merge inatusaidia kuweza kutuma document moja au kuandika document ya aina moja kwa watu wengi. Kwa mfano, hapa hii ni habari. Hii hapo unaweza ukaamua email merge, kuituma au kuweka taarifa ambayo itakuwa inabadilika kulingana na data ambazo utakuwa umeziingiza. Kwa mfano hapa mimi nataka itume kwa watu tofauti tofauti hii taarifa. Kwa mwandishi ni nani? Manake au watu nitakuwa nimesha ingiza list yao kwenye let's say kama ni Excel, kama unavyoona kuna jina kamili, anwani ya mawasiliano, simu, barua pepe. Hivi vyote vitaonesha mwandishi wa hii story. Manake nitaweka jina hapa chini. Kwa hivyo nitakachokifanya, kama haya majina tayari nishasave kwenye kompyuta yangu, kwa mfano nimeyasave kwa jina la list 1, nita minimize, nitakuja kwenye words, kisha nitakuja kwenye mailing. Unaorodhesha kwanza kule, unakuja kwenye mailing. Hapa kwa sababu tayari nina mail merge, basi nitakuja kwenye start mail merge. Nitaklik start mail merge, nitakuja hapa chini. Nitaklik step by step. Hapa upande wa kulia huku inatuambia select document type. Tutatumia mfumo wa barua, kwa mfano kama hii hapa. Hapa tutaklik starting documents. Use current document. Tutatumia document hii, hata andika document mpya. Ukitaka kuandika mpya basi unaweza kaandika start from start current document, start from templates kama na templates za hiyo document, lakini tuna click next ku select recipients. Wanaopokea existing list. Tutatumia existing list, ambapo utakuja hapa chini to browse. Utakuja kubrowse. Kubrowse hapa ndio unaenda kuichukua ile document ambayo ipo kwenye desktop na imeandikwa list 1 hii hapa. Nita click list 1, nita open. Wataniruhusu kuifungua. Ndio hii hapa kama unavyoiona. Baada hapo nitaifungua. Kwa hapo tayari naweza nika insert. Ukiona hapa kwenye insert tayari sasa hivi pajawa highlighted. Kwa hiyo nitaanza kuselect kwamba nataka jina langu lionekane wapi. Uklik hapa na kuonyesha jina kamili, nitaklik jina kamili. Kisha nitashuka chini. Nakuja hapa kwenye insert. Anwani ya mawasiliano. Maana hapa ni simu. Huku mwanzo unaweza kaandika simu. Kaandika simu. Kwa anwani ya mawasiliano. Nitashuka hapa chini. Napo kuna anwani ya mawasiliano na simu, simu hiyo hapo, maana yake simu hapa ndo tunaweka simu. Samahani, niliweka hapo, hapa ndo iwe simu. Alafu hapa juu anwani, tuseme anwani tu. Tuandike anwani. Let's say ibaki hivyo. Anwani, simu. Tunashuka hapa chini tena, kama kuna kitu kingine cha kuongeza, tunaweka barua pepe. Ambayo barua pepe yetu ni email. So kama ni email tutaandika email. Baada hapo tayari dokumenti yangu nitakuwa nimesha imaliza. Nita click next, right. Baada hapo nita click to preview your letter. Nakuja hapa tayari nimeshaandika jina kama unavyoona, nimeandika John Mwambije, PO Box 123 Mbeya, nambari ya simu hapo john.mwambije@gmail.com. Huyo ni recipient number 1. Recipient number 2 ni Grace Mtewele, PO Box Songwe, namba ya simu hapo grace.mtewele@email.com. Recipient number 3 ni Peter Kimalo, Dar es Salaam, nambari ya simu hapo peterkimalo@email.com. Lakini recipient number 4 ni Mary Njao, ambao ni PO Box Arusha. Recipient number 5 ni Ibrahim Juma, Mwanza, email yake ni hiyo hapo. Sasa ukiangalia hizi hapa zote ziko wapi? Zipo kwenye list kama unakumbuka. Kuna John Mwambije, kuna Grace Mtewele, Peter Kimalo, Mary Njao, Ibrahim. Kwa watu ambao unakuwa unataka hiyo document waende, basi wote
unakuwa umeshaandika kwenye Excel. Manake hapa tayari naweza nika i-print document yangu, nita complete merge. Tayari nime complete merge. Anapokuambia edit individual letter. Edit individual letter manake hapa barua ya kila mtu itakuwa inaonekana. Kwa mfano hapa hii ni ya John Mwambije. Hii ni ya Grace Mtewele, lakini zote ni za aina moja. Isipokuwa majina. Hii ni ya Peter nani Kimalo. Hii ni ya nani. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na barua yake.